maandamano biashara yako. Wewe mwenyewe kama mwananchi unakubali mtoto wako atoe 2000 juu ID? Hiyo kitu ilikuwa put on hold. Haiko effective. Biashara yake gani inaharibika kama watu wameenda maandamano? Wewe uko na biashara gani inaharibika tukienda maandamano? Tukienda maandamano. Magari azitembee. Wewe uko na gari? Wewe uko na gari? Uko na gari? Uko na gari? Maduka zinafungwa. Wewe uko na duka gani? Hizo maduka zikifungwa. Uko na duka ngapi? Mimi napoteza pade. Sema mimi. Sema mimi niko na duka mbili. Sema mimi niko na duka mbili napotea. Uko na duka ngapi? Biashara mimi vitu zangu zinatoka. Hata wewe uuzi mende. Dawa ya mende uuzi. Ni nini nakuhusu? Maandamano sio solution. Ni nini solution? Kwa kichwa sio solution. Hiyo ndio solution Ruto. Ruto asikii mawananchi. Ruto anataka tunataka tuende kwa barabara, Ruto atuue venye amezoea kutuua. Hiyo ndio tumeamua. Akutubembelezi. Iko hivi. Fertilizers inakuja. Wachana na wewe unakula fertilizer wewe kwa shamba. Wewe unakula watu warudi kwa shamba wapande vua zinakuja. Kutoka wapi? Maandamano haisaidii. Kutoka wapi? Tunatoa fertilizer Ukraine na Russia. Kutoka wapi? Nani? Haya inakuja. Wewe unakula fertilizer wewe. Fertilizer inasaidia mahindi. Utalipia mtoto school fees na fertilizer. Wewe acha, wewe acha. Si watu warudi mashambani wafanye walime, watoe mazao. Hata kwani mvua inyeshi? Atoke hapo. Watu wa Turkana wenye mvua inyeshwa fertilizer itawasaidia nini? Kuna irrigation scheme mama. Acha huyu mama ngapi zimeacha mama ongee. Mama akwambie kweli. Sikie venye wa Kenya wanataka. Fertilizer kwanza sisi watu wa Nairobi haitusaidii. Hatuna kazi, tuko tu bure. Asolafanti ya 500 haitusaidii. Hakuna hata unakula tu KDF unanulia watoto nini imeisha hivyo. Eh? Sasa expensive, lunch expensive. Sasa hiyo fertilizer anasema hapa Nairobi tutapanda wapi? Hatuna mashamba. Kama kulipia tu rent imetushinda. Hiyo fertilizer mbegu itatusaidia nini Nairobi? Tutapanda kwa shamba ya nani? Mbegu yenyewe hakuna. Unaletea fertilizer bila mbegu. Sasa utapandaje? Wakulima lazima walipwe. Na una kiinua mgongo. Angetafuta mbinu nyingine ya kusaidia tu convince nayo ingekuwa well. Lakini hatuoni Ruto akitusaidia. Hatuhitaji Ruto. Maandamano acha tuingie. Eh, TB unaingia maandamano bwana. Kama sasa chakula. Let me Nuru Kanga. Ile siku Raila aliitwa State House. Alikuita. Kibet ngoja. Jibu kwanza mama. Kwa maoni yake. Kwa maoni yangu. Anaweza ingia hustler fund, aanze biashara, achukue pesa aanze. Cheki, cheki.